Malengo yangu binafsi kufanya mapinduzi katika michezo, hasa huu mchezo wa kungfu kwa hapa Tanzania unaonekana bado kidogo ni mchezo mgeni. Na ni mchezo ambao haujaeleweka kwamba unaweza kufanya mambo ambayo yanafanyika katika mchezo mingine kama football na riadha na baadhi ya michezo mingine. Ushu inaitangaza taifa na inatengeneza afya ya vijana na inatengeneza nidhamu ya kutosha. Kwa hiyo kitu ambacho nakitarajia kuwajenga watoto katika nidhamu na kuweza kuwa na timu ambayo ina nidhamu nzuri. Na pia kwa sababu mchezo wa mashua tunaonekana ni mchezo ambao unaweza kufanya vitu vingi. Unaweza kuwa mchezaji wa film, the action, lakini pia unaweza kuwa na timu ambayo ikashiriki sehemu mbalimbali za burudani kwa ajili ya kufanya show mbalimbali. Unaweza kuwa mwalimu pia ambaye ukafundisha mchezo wa ushu, mazoezi aina ya tofauti tofauti ambayo yanapatikana ndani ya ushu na yakakufanya uweze kuingiza kipato na kufanya ushu uweze kuwa ni sehemu ya mtaji katika maisha yako. Kwa mtu yote ambaye anahitaji kuona harakati zangu kwa ujumla, basi anaweza kutembelea katika YouTube channel yangu kwa jina la Master Mfaume. Kule kuna karibu kila kitu ambacho nakifanya na ndo sehemu ambayo huwa naipa kipaumbele katika kuwaonyesha wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla na dunia pia kujua ni kitu gani nafanya. Kwa hiyo anaweza katembelea katika YouTube, anaweza akasearch kwa jina la Master Mfaume. Watu wote wanakaribishwa kusupporti juhudi zangu ili mradi kuweza kufikisha ndoto za vijana ambao tunaamini ni nguvu kazi ya nchi yetu pia.